I want to say thank you very much for you nominating us. Sisi waende wenye tuko hapa na wengine wengi kutoka taifa la Kenya kutumikia wa Kenya katika baraza lako la mawaziri. From the bottom of my heart, I want to say thank you. And I want to say, like all my colleagues have said in leadership, wamesema kwa hapa, we will work very hard not to let you down. The projects yenye wamesema hawa watu wote sio yangu, ni kazi yako. Sisi ni watu ya mkono. And we will make sure that we fulfill everything that you want. I know your faith in matters, infrastructure, economy, and everything. Everything that will be successful. Yenye yote itaenda mzuri, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni wewe. Yenye itaharibika, Mheshimiwa Rais, ni sisi. So tutahakikisha kwamba yote inaenda vile wewe unataka.